Was gizaji wetu wa Ikatown today. Leo tupo na bwana Amos, ni mfanyi biashara hapa Thika, na ni mfanyi biashara wa siku mingi sana hapa Thika, na zaidi ya hapo ni mlemavu, na angetaka kutuelezea kile anafanya na labda kulingana na hadithi yake labda atapatia mtu motisha ili kila mtu ajue hakuna mtu hawezi fanya hasa yake. Yeye ni Amos, na hata kulingana na hali yake yeye hajajidharau na anaamka kila siku kuja kufanya hasa yake kila siku. Bwana Amos, hebu tuambie wewe ni nani, na labda umetoka wapi, unaishi wapi, na unafanya kazi gani? Asante sana. Mimi ni Amos Lingoe, mkaaji wa hapa Thika. Mimi ni fundi wa viatu. Hiyo ndio kazi ambayo najikimu nayo katika shughuli zangu za kila siku. Na pia mimi ni msanii mwimbaji. Nimetoa kanda kadhaa ambazo nashughulikia. Kuishi unaishi pande gani ya Thika? Hapa Thika naishi section 9 karibu na Mugumo. Pale Uhuru Garden. Yes. Hapo ndio mimi nakaa. Na hapa ni town, na naona unafanya kazi ya kushona, unaguza peremende. Angalau unaweza tuambia siku yako iko namna gani, kwa tuseme ukiamka asubuhi, siku yako iko aje? Kwa biashara specialist wakati kama huu ni mgumu zaidi, kwa sababu hali ya uchumi iko chini, hali ya ushonaji viatu pia iko chini, pia hali ya kununua peremende hapo, soda pia iko chini, kulingana na ile hali ambayo tumekuwa nayo hapo nyuma. Kwa hivyo kwa mapato uwezo kabashiri kwa siku unaweza pata pesa fulani, unless Mungu tu akufunge. Hebu niambie, wakati mwingi watu husema ukiwa mlemavu hakuna kazi unaweza fanya, na wewe ni mlemavu na unajifanyia kazi yako, ungeambiaje wananchi tuseme wananchi wa Thika, na pia wale ambao wako na ulemavu wa aina yote na ambao wanajiamini lazima wanaamini ya kwamba hawezi kujifanyia kitu chochote isipokuwa kusaidiwa? Yeah, especially upande wangu kama hapa Thika, walinikaribisha wakanikumbatia na wakanikubali jinsi nilivyo, kwa sababu moja practical, mtu anapokuletea kiatu anataka kuona mtu amekishona, mwenyewe itampatia changamoto, atasema afadhali akuletee kuliko apelekee mtu yule mwingine. So kwa kazi yangu ya ufundi wamenisaidia sana, wamenisupport katika hiyo hali ya kuleta viatu, kununua kitu ambayo nimeweka hapo. At least wanani encourage kufanya jambo lile, ninaa naona kama wanani appreciate jinsi nilivyo. Alafu jambo lingine kwamba Mungu hajatuacha bure. Katika hali zetu kuna kitu Mungu anakuachia katika maisha kila mmoja wetu. So wale walemavu ambao wanaona kama wanajidharau, Mungu hajawaacha tu. Ni wajichunguze sana, wajue wanaweza fanya jambo gani. Na wanapoanza kufanya jambo fulani, hakika community iko tayari kusupport. So wasikajidharau wakaone kwamba wamefika mwisho. La, wanaweza fanya jambo lolote ile watajisikia katika moyo na kujituma. Na wale ambao sasa, for example, wale ambao wanajiona kama wanatembea wako sawa, hawana ulemavu fulani, kwamba wanapotuangalia watusapoti katika njia ile wanaweza, watusapoti watuletee kazi, ndiposa hata sisi nasi tuendelee. Wale ambao wamejitolea kufanya kazi wasapotiwe na hiyo kazi, waendelee na nayo, wasikaone kama tumelemewa. Pana tunaweza. Na sasa umesema wewe ni msanii na umeimba nyimbo kadhaa, hebu tuambie safari yako ya usanii kwa vipi? Haijakuwa rahisi kama vile tu umesema kuhusu ulemavu, na so
tambo mimi nianze kutambulika kama msanii ama kulipa. Unaenda kwa studio fulani unapozwa unaona kama hauwezi, unaona? Unless asikie kama ume. Sasa nilipotoa kando yake ya kwanza, ndio wale niliokuwa nikienda kwao. Wakaanza kusema kwa jamaa yake. Lakini kabla wakati huo walikuwa wanaona kama hata ukimwambia kusaidia katika hali ya usanii anakwambia hawezi. Unaona? Sababu labda naona kama utakuwa bado ni kwa jamaa. Lakini safari ya usanii imekuwa ngumu. Especially katika upande wa promotion. Promotion katika hali ya ulemavu si rahisi kwa sababu nastahili uende pale fulani. Nastahili usafiri ndani na haya magari yetu ya Kenya. Sio rahisi. Lakini tupata vitu kama vyombo nini ya kufanya na gari ya kufanya. Niko na pesa. Na inaweza saidia hata wale. Na pia inaweza saidia community katika pesa. Hebu umeimba kama nyimbo ngapi tangu uanze usanii wako? Na ulianza ukiwa mzee ama ukiwa kijana ama mtoto? Bado nilianza nikiwa nilipotoka tu kwa shule college Variety pale. Sasa nimesomea hapa Variety hapa Thika High School for the Blind. Hapo so nilipotoka nikaanza hali ya uimbaji. Sasa nimerekodi albamu nne, sasa nafanya ya tano. Na ni kama wimbo gani ambao unaweza sema katika ule usanii wako unaweza sema huo wimbo ulifaa kabisa, ufana kabisa? Siwezi kusema ilifaa kwa sababu zile zingine sikufanya promotion. Lakini sana sana albamu ile imejaribu kuenda kidogo ni albamu ya nne. Fanya sema jipe moyo. Ina encourage watu katika hali zote wajipe moyo. Wajipe moyo. Mungu hajawaacha. Atafanya jambo. Na naona umejipa moyo. Kabisa. Ndio hivyo. Hebu angalau utuimbie wimbo moja ambao labda kifungu kimoja tu ama chorus. Kwanza taimba hiyo mesema jipe moyo. Mara ngapi umevunja moyo, mara ngapi umechekelewa, mara ngapi umedharauliwa, jitie moyo. Oh, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, yupo nawe. Aliahidi atakuwa nawe mpaka mwisho wa dahari. Beautiful, beautiful. So hiyo wimbo inaonekana kwamba watu wajipe moyo hata kama unachelewa na dharauliwa. Kuna mtu ambaye hawezi kukuachilia. Wewe jitie moyo na ujipe nguvu ndani ya Yesu. Atakufanikisha njia zako. Na Bwana Amos. Yes. Ana familia ama bado? Ndio tunang'ang'ana. Mungu yuko. Tujipe moyo vile tumesema. Tujipe moyo. Tujipe moyo. Kabisa. Haya, sasa umetuambia kuhusu usanii wako na zile changamoto labda umepitia, kwa sababu kama sasa wakati huu kuna shida ya corona, watu watembei, watu waungani kufanya labda sherehe fulani. Ningetaka kuuliza, uko katika zile mitandao ya kisasa ambayo unakuta wasanii wengine wanaeneza injili kupitia mitandao kama vile YouTube? Mimi YouTube ndio nimefika. Katika YouTube tunaweza kupata kwa jina gani? Amos Lukoye. Amos Lukoye. Ama Jipe Moyo. Jipe Moyo. Kwa hivyo nikienda ni search Jipe Moyo. Utaona zitakuja Amos Lukoye. Asante. Na nitawaomba wafuatizi wetu wote. Mutafute Amos Lukoye ama Jipe Moyo katika YouTube, angalau tuwa support wasanii kama hawa ambao wanajiendeleza kipo nini kutoka pale chini. Utafute Jipe Moyo ama usearch Amos Lukoye katika YouTube, na tafadhali subscribe hiyo YouTube channel ya Amos Lukoye. Let us support our people. Support wale watu ambao wanafanya
jitihada angalau kujiondoa katika ule maskini. Maybe katika neno lako la mwisho labda utawapewa wosia gani hawa ambao labda ni vijana ambao wanasema hakuna kazi. Naona sasa hapa unasema unafanya kazi za aina mbili. Unauza suti na vitu baadhi kadhaa na pia unashona. Ningependa kuambia vijana kwamba kuna kazi. At least unaweza uza jambo kitu fulani. Nayo watu watakusupport kwa kununua. Kuliko kukaa vile, kuliko kutafuta kazi, sikizi ajira hizo. Kuna wakati nilikuwa nikifanya hii kuchunguza kwamba mtu amekaa kwa kazi 60 years ama 50 years. Every year Kenya kunatoa vijana colleges, universities wangapi ambao anangojea hii kitu itakapofika 55 years ndio mtu aondoke ato aingie. So, kuna wengi sana wanangojea hii kitu ambayo iko pale na hautaingojea tu kama iko hivyo. Lazima ufanye jambo fulani at least ukimu kimaisha hata kama unapokosea. Unakuishi, unashughuli za kila siku. Lakini ukifanya jambo fulani, hakika utapata mapato. Shukra. Kwa hivyo watoke kwa nyumba waende watafute kazi. Na wajitume. Kweli jitumeni vijana. Naambiwa mjitume. So, umekuwa na Amos Lukoe hapa. Ni mji wa Thika, katikati ya mji wa Thika karibu na Madhai supermarket ama mahali tunaita Mama Ngina Garden. Kama uko na viatu vyako, kama uko na mpira, kama uko na mshipi ambao ungetaka kushonewa, na kuambia huu jamani study. Tukuje tu promote haso zetu, haso za watu wa Thika, haso za hapa ni zetu. To support Lukoe, to support kwa kazi yake. Na kwa wakati wote wakapo unaposikia uko chini kimawazo, uko chini emotionally, jipe moyo. Message ni jipe moyo. Na mimi pia ninajipa moyo, lazima tusukumane mpaka dakika mwisho. Asante sana. Na kwa wasikilizaji wetu na pamoja na watazamaji, tunawashukuru sana kwa kuwa nasi kwa hizo dakika tumekuwa na Amos. Na tumeshukuru sana kwa vile mmekuwa mkitushikilia, na pia tunaomba washikilie wale wengine ambao wanafanya haso zao. Bika tunasema haso yangu, life yangu. Asante.